Haya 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 bana ba mirembe. Lo khotso yulu lo a khabela le rungungwa madule ga khwira lo a garunjirwe. O paranya wewe a garunjire. Bana ba mirembe. Mimi ndio mheshimiwa Justice Kizito, nimekuja kuomboleza rafiki yangu Ongoma. Mimi nimekuwa hapa niko close kwa familia ya Oparanya na nawajua wote. Huyo Ongoma alikuwa ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo tunataka Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwanza kabisa nataka kuwashukuru GNC. GNC mumefanya kazi nzuri sana. Mumefanya kazi nzuri sana. Na kwa wale wabunge wetu ambao mlikuwa kwa bunge na mlipiga no, nasema kongole, kwa sababu hapo ndio tulitaka tukue sawa sawa. Na sisi tunasema hivi, sisi ni watu wa baba, si namna hiyo? Baba akisema tuende left, sisi tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. Baba dunga serikali hii sindano, wanayumba yumba. Wadungwe nini? Wadungwe nini? Asante sana. Haya, tuko na mheshimiwa Kanoti, director wa government deliveries kutoka Kuisero, jamii ya Ongoma Ambesa, na mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya, na wote ambao wamekuja, na mkuu wa jamii ya Azimio baba Raila Amolo Odinga. Hamjambo. Mimi nitakuwa kwa ufupi, niko kwa serikali lakini nataka kuongea ukweli. Niseme nisiseme? Mambo matatu.